Hali gani ndugu yangu na rafiki yangu? Ni safi kabisa, kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu. Hakika umenipa upendo ambao hauna idadi, mpaka nimeamua nitumie somo hili ili kuwaelewesha wale ambao hawajui nini maana ya upendo. Ninaposema upendo natazamia mbali sana, lakini kabla sijatazamia mbali, naomba nisaidie kulike na comment na kusubscribe. Asante. Tunapozungumzia nini upendo, tunamaanisha muungano. Tunapozungumzia muungano, ule muungano unagawanyika sehemu mbili. Muungano unagawanyika kwenye upendo, muungano unagawanyika kwenye sehemu ya mamlaka. Kuna ile kutii mamlaka, kuna ile kufuata upendo. Sasa leo tunazungumzia upendo. Unaposema nampenda mtu fulani, ambatanisha vitendo. Kuna mtu anaweza akasema mimi nampenda mtu fulani, lakini anampenda kutoka kwenye mdomo, si kutoka kwenye moyo. Na ngali Mungu aliyetuumba ametufundisha ya kuwa tunaposema tuna upendo, tuambatanishe na kweli ambayo inadhihirika kabisa kwamba hii ni kweli, huyu mtu anapendwa au anapenda. Kumpenda mtu si lazima awe mwanamke ampende mwanaume, si lazima mwanaume ampende mwanamke. Hapana. Upendo ninaozungumzia hapa, nazungumzia upendo wa mtu na rafiki yake, au hata ikija kuwa ni mtu na mpenzi wake. Lakini hapa mimi nazungumzia upendo ambao tunapaswa kubebana katika shida na raha. Nikizungumzia shida na raha, simaanishi mtu na mpenzi wake, hapana. Hata ikiwa ni mtu na mrafiki yake, lakini wapendane katika shida na raha. Wewe na mimi tunapaswa kupendana bila kuangalia mimi na heshima kiasi gani, bila kuangalia kwenye akaunti yangu na pesa kiasi gani, bila kuangalia nina marafiki kiasi gani, bila kuangalia nina majaribu kiasi gani, bila kuangalia mimi nyumbani nilikotoka nina watu wangapi ambao wananipenda. Sasa kwa nini wewe nikupende wakati watu nilionao wananitosheleza? Hainipaswi niwe hivyo, kwa sababu watu ambao nimewaacha nyuma ni wale wa nyuma, lakini nako kwenda ni mbele. Basi yanibidi niwapende mpaka na wale ambao nakutana nao kule mbele. Unasemaje unanipenda mimi wakati kila nikiwa na changamoto, nikikuelezea changamoto yangu unaenda kuipeleka upande wa pili? Kwa nini useme unanipenda wakati siku niliyokuwa nimelala njaa au kunipa chakula ambacho umepika, umenipa chakula ambacho nilikuwa nakaribia kumwaga? Hapo hujanipa upendo. Hilo hujanipa upendo kutoka ndani ya moyo. Hilo umenipa upendo ili mradi acha lipite. Sasa Mungu mwenyewe aliye hai anasema usimpende mtu kwa sababu ya kutazamia kitu kupata kwake, ila mpende mtu kutoka ndani ya moyo. Tanzania hii leo hii, ule upendo ambao tunaotakiwa kuwa nao, ambao unatakiwa kutoka ndani ya moyo, uko wapi? Makanisani hakuna upendo, kwenye misikiti hakuna upendo, nyumbani tunakokaa hakuna upendo, makazini hakuna upendo. Sasa mimi nauliza kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenifunulia leo, niulize juu ya upendo. Upendo uko wapi sasa? Mimi nautafuta mpaka sasa hivi siupati. Angalia hata wewe mwenyewe ambaye umepata video hii, jinsi ambavyo hauna upendo, umeshindwa mpaka hata kusubscribe. Yaani unaona ukisubscribe mimi nanifungulia mbingu. Kumbe sio, ni sehemu moja tu ya kuwa na muungano, ni sehemu moja tu ya kuimarisha umoja. Sitegemei kwamba eti ukisubscribe ndo nitalipwa. Hapana. Unaweza ukasubscribe nisilipwe. Unaweza ukaacha kusubscribe nisilipwe pia vile vile. Ile unaposubscribe ni sehemu moja kusema mimi na huyu sote ni wamoja.
Topiki yangu ni kwamba turudi nyuma, tusimame kwenye upendo. Usinisaidie mimi halafu matatizo yangu kaenda kuyatangaza. Unakuta kijana wa kiume anamsaidia binti, halafu anasema yule binti mimi namsaidia, halafu nataka niende nikamlale. Nikishamaliza kumlala mimi msaada kuisha. Halafu akitoka hapa anaenda kwa Mungu, Mungu naomba unipe baraka. Baraka zinatoka wapi wakati kichwa chako na fikira zako na mawazo yako yote ni anasa tupu? Unakuta binti anasema mimi leo nitaenda kulala na yule kijana, nia na madhumuni nipate pesa zake. Halafu akitoka hapa anaomba baraka. Baraka zinatoka wapi wakati kichwa chako kimewaza anasa? Unakuta jirani anamsaidia jirani mwenzake, anasema namsaidia yule mbuzi siku akichinja nipate nyama. Sasa wewe hujasaidia ila unataka kupata kitu. Ule upendo ili mradi nipate kitu ni wa nini? Si bora tuache? Kuanzia leo rafiki yangu, badilisha mtazamo wa maisha. Ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inabidi uwe na upendo. Okay? Kama umenielewa, unaweza ukasubscribe na comment na kulike na kushare na ukasema tuko pamoja. Kama hujanielewa, pia unaruhusiwa kuniambia kwamba hujanielewa, ili tujue wapi ambapo nitaweza kukosoa ili uweze kunielewa. Karibu sana.